Hapa kuna suala limeulizwa, ile nyama ya hakika uzuri uipike uwaite watu waje kula nyama ya kupika au ugawanye nyama mbichi? Hakika uzuri upike uwaite watu waje kula ni tofauti na nyama ya udhiya. Udhiya wagawanyia watu nyama, udhiya wagawanyia watu nyama, ama hakika waite na ni uzuri ile nyama ala hilwin, na kitu tamu. Kama Waarabu wapenda nyama kwa asali, hasiku za baridi Arabuni hakuna chakula kizuri kama nyama na asali. Na wewe jaribu siku moja umwaite mtu pike umpikie nyama, lakini wana sharti wao Waarabu, sababu Waarabu mahodari kwa nyama. Wana sharti ule mbuzi wa kuliwa na asali, sharti ni mbuzi awe na mafuta mafuta, na siku ziwe za baridi baridi, ndio manake upate kuweka weather sawa sawa. Wewe mchukuza joto na mulishe mtu na nyama ya mbuzi na asali, fanya mtu ndiani utembea moto mvua kila mahala. Kwa hiyo nyama ya hakika uzuri ni uite watu waekula. Lakini ikiwa ntabu, manake wajua sengine mtu kuita kula, usione sengine mtu amekupa neema kukwambia ndo ule, sengine ni mzigo. Kama mtu akualike Nyali akwambia ndo nimekualika futari Nyali, sikunda kuinunua huko haba baka huko. Ile ikiwa wewe ukitoa nauli ya 200 waweza kula 800, basi nenda. Lakini kama mimi 200 siwezi kuimaliza, nitoe 200 kwa kula 100, samani takuombea Mungu. Ehe, swala lingine? Naam.